kutoka sasa. Jeff. Lofti, niko katika kaunti ya Machakos ambako hii leo kunatarajiwa kuwa na mkutano wa wanasiasa wote kutoka jimbo la Ukambani ambao wanatarajiwa kuzungumzia hatma ya siasa katika jimbo hili ama katika eneo la Ukambani. Baadhi ya wale viongozi ambao wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huu ni miongoni mwa Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa chama cha Waipa pamoja na wabunge waliochaguliwa kutoka chama cha Waipa ambao hatma ama malengo ya mkutano huu wa hii leo ni kujadili hatma ya uongozi na siasa za Ukambani. Na basi hivi sasa wacha nijiunge na mbunge wa Mavoko Patrick Makau ambaye ni kiongozi ama ni kiongozi ambaye ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wandani wa karibu sana wa Kalonzo Musyoka kuweza kutueleza matarajio ya mkutano huu wa leo ni yapi. Na asante sana kiongozi, karibu kwa KTN News. Matarajio ya leo ni yapi? Nashukuru. Kwanza mnaelewa kwamba Kenya sasa Kenya imepinduka kutoka the famous handshake ya Uhuru na Raila. Siasa ya Kenya imechukua mkondo mpya. Na ndio tumeamua kama community tukutane, tufanye letter consultation, tuone the way forward. Kwa hivyo mkutano wa leo haitakuwa aswa wa Waipa, ni wa viongozi wote, na ukiona tumeita kila mtu kutoka chama zote. Tumekuja kama viongozi kutoka different backgrounds, tuko na wachungaji, tuko na business community, tuko na stakeholders wote. Kwa hivyo leo tunakuja kufanya inaitwa chatting way forward for the community. Ndio. Naam, tumeona baadhi ya vyama tanzu ndani ya muungano wa NASA kama vile ANC, tumeona Ford Kenya, wao wamesema wanaunga wanataka kubuni vuguvugu la pamoja ili kuweza kuendeleza siasa zao za magharibi mwa Kenya. Sijui kama kuna mipangilio kama hiyo upande wa Ukambani. Vile vile unajua umoja ni nguvu. Kwa hivyo kutokana na mkutano wa leo ndio tutaagizia na tuangalie na tujadiliane tutapita njia ipi. Na kwa sasa, kwa sababu tunakuja kwa mazungumzo, singesema najua vile kila mtu atatoka ama atasema nini. Kwa hivyo kutokana na mazungumzo ndio sasa tuatiketi chini tena alafu tupeane ile inaitwa solutions. Yes. Na mheshimiwa, hatima ya muungano wa NASA ni upi haswa ikizingatiwa kwamba Raila Odinga aliweza kufanya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta? Sijui hali ni vipi miongoni mwa vyama tanzu ikiwemo Waipa ama chama ambacho wewe ni mwanaharakati kule ndani. Vile nilivyosema ni kwamba ukiangalia vile Raila alienda kukutana na Uhuru ni kama kwamba hakukuwa na majadiliano kati ya yeye na wale principals wengine. Kwa hivyo ikawa ni kama kuna msangamano kati ya hao waine, na sasa ndio ukaona wakaitana tena wakajadiliana, na sasa ni kutoka hapo ambapo sasa NASA imechukua mkondo mpya. Ukiangalia magharibi wameshikana, wanaongea maneno yao, na pia sisi hapa kama Lower Eastern tumeshikana na ndio tunaangalia vile tutaongelea maneno ya future politics. Naam, nakumbuka kulikuwa na tukio hapo bunge ambapo wewe ulienda kukalia kiti cha kiongozi wa walio wachache John Badi ukisema kwamba ODM kimeonekana kwamba ni kama nikana kwamba kinataka kushirikiana na Jubilee, hivyo basi nafasi hiyo inapaswa iwe ni nafasi ya walio wachache bungeni, na ukasema unataka kuchukua nafasi hiyo, bado unakimezea mate nafasi hicho kabisa kabisa. Kwani nimekuambia vile Raila alienda kusalimiana na Uhuru, sisi kama wananasa hatukuwa tunajua. Na sasa nikashangaa kama Raila ameenda na ameenda kama ODM, hakuenda kama NASA. Nikasema basi kulingana na standing order number 20 lazima speaker atupatie interpretation ni nani kinara ya wale wachache bungeni. Kwa hivyo kulingana na interpretation yangu niliona ni kama ODM wameenda, na sasa Wiper kwa sababu ndio political party, parliamentary party ambayo iko namba 3 pale kwa mbunge, nikaona basi hao wameshikana, sisi tuchukue usukani. Na bado niko tayari, hata sasa wakisema wameenda niko tayari, na Waipa tuko tayari kuchukua hiyo uongozi wa walio wachache bungeni. Na tumeona mvutano ambao unaibuka Waipa, ANC, Ford Kenya wakisema kwamba wakituhumu upande wa ODM. Sijui uwiano ndani ya muungano wa NASA ni uko vipi? Ndio hivyo tunasema tumerudi nyuma, kwanza turudi kama Waipa, kama wale ANC, Ford Kenya, tujadiliane ndio tukuja kuketi tena tuone ni vipi
na Raila atafanya kazi namna gani na Kalonzo na Wetangula na Msalia. Je, labda Kalonzo Musyoka atakuwa debeni mwaka 2022? Hiyo ndio matarajio yangu kama kiongozi wa Wiper. Ningetaka sana yeye sasa ajitokeze na tumsukume mbele ndio tupiganie.